Na kwingineko kwamba hali ya taharuki imetanda katika kijiji cha Kadzuhoni, eneo la Magarini, kaunti ya Kilifi, kufuatia agizo la mahakama linalowataka zaidi ya wakaazi 5,000 kuhama mara moja. Ni hatua ambayo imezua hisia miongoni mwa viongozi na wananchi, huku wakiilaumu idara na tume ya ardhi kwa kutoshughulikia haki za wakaazi. Pata kwa njia safi kabisa kutoka hapo studio zetu jijini Nairobi, na hapa niko katika kaunti ya Kilifi ambapo mizozo mingi ya ardhi inaendelea kuchipuka, huku viongozi katika eneo hili wakishinikiza serikali ya kaunti na ile ya kitaifa kuhakikisha kwamba wanalitatua kwa kina swala hili. Watu au viongozi wa Kilifi tumesema enough is enough. Kujeni kwa njia ya mpangilio mzuri, tuangalie makaratasi yenu, tutahusisha serikali ya county, tutahusisha serikali ya national, tuone the proper way ya kudeal na haya mambo. Kwa hivyo ufisadi umezidi sana, hasa katika ofisi ya ardhi tuseme hapa Kilifi. Ni lazima maofisa hawa wakiwemo wa county, wakiwemo wa national government, lazima wapigwe msasa sana, ama sivyo wataumiza watu wetu. Tunawataka viongozi katika kaunti hii kuhakikisha kwamba wanashirikiana ili kukabiliana na changamoto ya ardhi katika eneo hili. Nataka serikali nisaidie hapa nilipo, manake hata kukimbia kama ni usiku, hao wakina kufunda wamekuja, mimi siwezi kutembea. Watoto wanalia, watu wazima wanalia, sijui tuanze na wapi. Lakini ninajua serikali iko na itapambana na huyo mtu. Na nataka wasaidie, serikali isaidie sana kuhusu hayo mambo. Baadhi yao wanasisitiza kwamba hawatakubaliana katu kuhusiana na masuala ya mizozo ya ardhi katika kaunti ya Kilifi, na kwamba serikali inastahili kuliingilia kati ili kulikabili na kulitatua kwa kina swala hili. Tunataka justice kwa watu wa Kadzuhoni. Shamba ni yao na sisi tutasimama nao. Kama watatumaliza basi wamalize waheshimiwa wote. Nasikia uchungu sana, mimi hata silali na kesha mato kabisa kukaa. Sijui kama watoto wangu watafanyaje. Atakuja na usiku, atakuja na mchana, mimi sijui.